Chingaki habaroki wabagenderete gusieka chiskura serusentambe yango matinyo ya morvosyo nikobona baibuli baboli gwe banyareko baba kosemia bana babo ryugwe tanga korwa se obosalia obora asalie amagimabo okwana asegeti yechigosoria kenyanya ase crusade eyegendererete morandi bwe kanisa ya New Life and Prayer Center orosagerwa gusi nikobaiko asemiria barandia na bara ibechi kanisa banyareko baba kobeko koiwana na gokea ni bikole byo kurutera chinkundi na kurwa nase chikanisa bikole bono byarolekanira samatuko abwangoiga ekia bwangoiga nkorwa se kanisa ya Nyabigena Central SDA Church kerate biro kuno gutasika egesa simiro kio monene majina naitwa Pastor Gilak akona kanisa Kisi. Tumekuja hapa Kenyanya kwa ajili ya mkutano ya injili ya Yesu peke yake. Tumeleta habari ya Yesu ili wale ambao waweze kufika mahali tuko wapate injili. Lakini ibada zangu nafanya saidi za Kisi Musocho Matieko. Tumekuja hapa for 5 days. Leo ni siku ya tatu. Mimi sihubiri pastor yeyote, sihubiri mchungaji yeyote. Wala sita ubiri, manake siku tuma kubiri hiyo. Mimi na ubiri Yesu Kristo. Sasa tukipigana kama wa Kristo, na sisi ndio wachungaji, tunainua mwili wa nani? Manake tunasali kuinua mwili wa Yesu Kristo na kuinua jina la Yesu. Tukipigana sisi wenyewe, basi sisi ni watoto katika injili. Wa Kristo wanafaa kutuliko. Washirika wetu wanafaa kutuliko. So let us preach, let us not fight one another. Even though kuna manyamani fight, na mimi pia kule mwenye nimefight, but ni ushauri tu kwa wachungaji. Let us love one another. I have several of them. Crusade ikiletwa ni revival. Kuna watu waliokoka waka backslide because maybe kanisa ambayo inamlea hauni mwelekeo. Alikuona siku moja lakini sasa kufikia kila wakati ni ngumu. So crusade ni revival. Tunaandaa mioyo zilizoanguka. Vijana ambao maybe wanaiba, vijana ambao maybe wanafanya usherati, tabia mbaya ambayo haipendezi Kristo. Tumekuja kuwatoa hapo wampende Kristo zaidi. Sisi ni vijana, hata mimi si mzee, lakini tuliacha ya ulimwengu. So ninashauri vijana kama mimi, sijafikisha hata 40 years. Nawashauri vijana kama mimi, kama Mungu amenipa hii kazi nifanye, unapoiona kule, basi anaweza kupa kitu chako kizuri na ukafanya. Sio kuiba cha mtu wala sio kupigana na mtu.